Haleluya, karibu sana kwenye sehemu ya 6 ya semina ya nguvu ya madhabahu. Nataka nikufundishe nafasi ya kuhani katika madhabahu. Nilikwambia kwamba hakuna madhabahu isiyokuwa na Mungu wa madhabahu hata katika ufalme wa giza, lakini hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani wa madhabahu, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Sasa nataka nikuonyeshe nafasi ya kuhani katika madhabahu ya Mungu. Japo nitagusia pia upande wa giza, lakini nataka nikupe kazi. Cha kwanza lazima ujue kuhani ni mtendakazi wa Mungu wa madhabahu. Maana yake anafanya kazi sawa sawa na maagizo ya Mungu wa madhabahu. Hafanyi kazi kwa mazoea. Ukishaanza kufanya kazi kwa mazoea, wala hapo hamna Mungu. Kwa sababu Mungu ninayemtaja ni roho, na roho siku zote hazitaki mazoea. Zina protocol, zina kanuni. So kuhani yoyote lazima afate kanuni ya Mungu wa ile madhabahu. Kwa maana nyingine, tabia za kuhani wa madhabahu zitaweza kuamua Mungu wa madhabahu. Haleluya. Kishaona kuhani anakula kondoo, maana yake huyo Mungu sio Mungu aliye mbinguni. Huyo Mungu wa madhabahu tayari ameshabadilishwa. Shetani na mapembe yake yuko kwenye hiyo madhabahu. Sema haleluya. Nafasi ya kuhani katika madhabahu. Namba 1. Ukisikia point ndugu yangu andika. Yaani ukisikia point nzuri hata kama sijaitaja kama point, andike kwa sababu itakusaidia. Amen. Najisikia kukuambia hivyo. So nafasi ya kuhani katika madhabahu, namba 1 ni kuwalisha kondoo wa Bwana kwa maarifa na fahamu. Yeremia 3:15. Unaweza ukafungua Biblia yako hapo. Yeremia 3:15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sema haleluya. Moja ya kazi ya wachungaji au makuhani ni kuhakikisha wanaturisha kwa maarifa na fahamu. Kwa maana nyingine ni kutengeneza wanafunzi. Umenielewa? Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja. Baba yangu wa kiroho kuna kipindi anaanza huduma, alianza huduma kama kituo tu cha maombi, okay? So wanakuja watu wanaombea, wanafunguliwa, safi. Kwa sababu alikuwa hataki kulea watu. Kuna siku anaomba, anasema, Bwana ninakuja mbele zako kama mtumishi wako. Alafu Roho Mtakatifu akamuuliza, tangu lini wewe ni mtumishi wangu? Akamwambia, mbona mimi mtumishi wako sinaombea watu wanafunguliwa? Akamwambia, then what? Akamwambia, huwezi kuwa mtumishi wangu kama hautengenezi wanafunzi. Sio, umenielewa mtoto wa Mungu mpaka hapa? Yaani kwa namna nyingine hao wanafunzi huwezi kuwatengeneza bila maarifa. Na hilo ni agizo, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Hawawezi kuwa wanafunzi wa Yesu kama hawana maarifa. La sivyo wataangamizwa. Haleluya. So nafasi ya kwanza ya kuhani ni kuhakikisha nini? Analisha maarifa. Ukienda kwenye madhabahu yoyote, kuhani wala hana muda na maarifa. Dakika 5 leo tutaenda kuomba kuhusu kufunguliwa hatima, ukombozi wa ardhi. Amina. Chukua udongo wako, chukua maji. Kuhani anaongea hivyo, hakuna alichofundisha. Uelewi hata unachoenda kufanya. Unaanza tu kufanya, wala uelewi ni nini. Kumbe tayari ushaanza kufanya uchawi. Sometimes utajikuta unafanya uchawi na hujui. Si una maarifa. Haleluya. So kuhani huyu kazi yake ni nini? Ni kusimamia ile kazi ya Mungu. Kuhakikisha nafsi za watu nyingi zaidi zinakuja. Kwa maana nyingine, that's why huwezi kuwa mwanafunzi wa Kristo kama nafsi hujampa Kristo. Umenielewa? Hii ndo nafasi ya kuhani wa madhabahu, kuhakikisha watu wanatoa maisha yao kwa Kristo. Tukisema maisha yao kwa Kristo, nafsi zao kwa Kristo. Haleluya. Wanatoa nafsi zao, maisha yao kwa Kristo. Hiyo ni kazi ya kuhani. Kwa njia ipi? Maarifa. Haleluya. Yaani mpaka mtu afike mahali aseme, ngoja niokoke. Sasa these people are not making, kama madhabahu haiwekezi kwenye toba na kuwageuza watu kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru, maana yake huyo mtu sio mtumishi wa Mungu. Huyo kuhani sio kuhani wa Mungu bado, hata kama anamtumikia Mungu. So kufungua watu na kuponywa na kufanya kila kitu haiwafanyi hao watu kuwa wanafunzi. Mtu ataombewa, atapona, anaendelea na uhuni wake. Kwa sababu gani? Hujamlisha kwa maarifa, mbondo yanageuza watu. Watu hawageuzwi na deliverance. Yaani mtu utamfungua alikuwa na tatizo kubwa, akija akisema amerudi kanisani, hawezi akadumu. Kwa sababu kilichomleta ni nini?
Wala yani kilichomleta ni kwamba ni kama anahurumia fulani, waliniombea nikafunguliwa, kwa hiyo inabidi niende, wakishanizoea ndo naacha kwenda. Ni watu wachache sana wanaookoka kwa sababu walifunguliwa wakadumu kwenye imani, kuliko watu ambao walihubiriwa maarifa na fahamu alafu wakaamua kuokoka. Wanaodumu mara nyingi ni wale ambao wamehubiriwa. Yaani imefika muda kasikia maarifa mpaka akasema yes, huyu Yesu namtaka. Haleluya. Lakini sasa makuhani wa ufalme wa giza kazi yao ni nini? Kunasa nafsi. Kufunga fahamu. Kazi ya kuhani wa giza, kazi namba moja ni si huyu wa Mungu, yeye ni kuleta wanafunzi, kuwalisha maarifa. Manake nafsi zao wazikabidhi kwenye madhabahu. Huyu wa ufalme wa giza kazi yake ni kunasa zile nafsi azilete kwenye ufalme wa shetani. Na ndo maana hao watu walio kwenye madhabahu hizi madhabahu za uongo hizi za manabii wa uongo za shetani, akili zao zimeruka. Au utamhubiria mpaka utakimbia. Haelewi. Yaani haelewi. Kwa sababu gani? Nafsi ameshaikabidhi kwenye madhabahu kule. Na moja ya eneo la nafsi ni ufahamu. Kwa hiyo ufahamu wake umefungwa. Huyu inatakiwa muombe, sio tu kumhubiria. Yaani ukishamhubiria leo, ukienda sikio funga, anza maombi maalum. Ndio maana hatuwapati watu wengi kwenye wokovu. Tuko bize kuwahukumu. Muda mwingine waombe, kwa sababu unakuta yupo kwenye kifungo cha ufahamu. Wamekamata akili zake. Unadhani ataokoka? Hawezi kuokoka. Na hawa kama wana neema fulani huwa wakifunguliwa tu ufahamu, unaanza kuona wanaanza kuelewa mambo vizuri. Anaanza kuona kwa nini nilikuwa naabudu huku. Okay. Haleluya. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kukupatanisha na Mungu au shetani. Kazi ya kuhani. Hiyo ndio nafasi ya kuhani wa madhabahu. Kama ni wa Mungu, kukupatanisha na Mungu. Kama ni wa shetani, kukupatanisha na shetani. Anakupatanishaje na shetani? Kukuingiza kwenye agano. Huyo ndo mganga, kitu cha kwanza hicho. Juu kule anachofanya anachukua nafsi yako. Umenielewa? Yaani nyota yako. Kazi ya kwanza ya mganga yoyote ni hiyo. Wachawi kazi yao pia ni hiyo. Unapoenda unafikiri hawaelewi wanachofanya, wanajua, wana akili kuliko wewe. Haleluya. Namba moja hiyo. Namba mbili nimekwambia kukupatanisha na Mungu au na shetani. Kupitia nini sasa? Agano. Aidha kupitia toba. Sawa au kuongozwa sala ya toba pale sala ya toba. Kumbuka unapoingizwa kwenye sala ya toba unahamishwa, unaingizwa kwenye agano la nani? La mwana kondoo. Haleluya. Lakini kwa mganga yeye anakuingizaje kwenye agano? Vile vile kama mwana kondoo alivyomwaga damu akatuingiza kwenye agano. Kwa mganga na yeye kule ukifika anakuambia lete kuku, lete kondoo. Akiona mwepesi sana huyu anakuambia lete hela tu. Lete hela. Anakukamata vizuri. Haleluya. Anakupatanisha na nani? Na shetani. Baadaye unaanza kuota uko na wachawi. Baadaye unaanza kuota vitu vya ajabu ajabu. Umeshafungamanishwa na madhabahu. Na aliyefanya hiyo kazi anaitwa kuhani. Sema amen. Na kuna watu wakisikiaga neno kuhani wanafikiri ni swala upande wa Mungu. No. Hata kwa giza kuna kuhani. Kwa hiyo mtu akijiita kuhani sio kwamba ni wa Mungu. Anaweza kuwa wa shetani pia. Haleluya. Nafasi nyingine ya kuhani ni kukuombea. Kwenye ufalme wa giza ni kukuloga. Kwa Mungu ni kukuombea, ufalme wa giza ni kukuloga. Ndio kazi yao hiyo. Wakuloge uendelee kuwa mjinga. Haleluya. Ukihubiriwa unasema hizo injili za uongo. Injili za kikoloni. Kuna nabii mmoja wa uongo mmoja. Nimemsikia anawaambia watu, nendeni makaburini bwana. Kwa nini wenyewe wanaenda kwa mtakatifu Yohana huko? Kwa mtakatifu Petro wanaenda huko. Lakini wao hawataki uende kwa mama yako marehemu. Haleluya, haleluya. Na ukisikiliza hii point hata wengine hapo wameona ni point kweli, ni point. Unajua moja kitu kinaweza kukuchelewesha kwenye hii dunia ni umimi, ukabila, udini, uafrika, utanzania, unini. Ukishaingiza haya mambo kwenye mambo ya kiroho, tushakupoteza. Kwa sababu Biblia inasemaje? Naye alitununua kutoka kwenye kila kabila, kila nini. Ukishaingiza factor ya kabila, shetani amekushinda. Ukishaingiza taifa, shetani amekupiga. Ukishaingiza chama, shetani. In short ni yoyote aliye kwenye category, kwenye kikundi fulani amejiweka. Mimi CCM, mimi Chadema, mimi nani? Okay, yoyote aliyejiweka kwenye kundi fulani. Mimi Msukuma, mimi nani? Huyo bado hajaokoka vizuri
Bado hajaokoka vizuri. Alafu shetani atatumia hicho kukukamata. Swala la sisi kutoenda kuabudu kwenye makaburi ni kwa sababu gani? Mtu ameshakufa ndugu yangu. Alafu mtu mwenyewe mnajua alikuwa amwabudu Mungu. Alafu na uhakika gani alikuwa ameenda mbinguni au kuzimu? Kwa sababu kama ikaenda kuzimu, unachoenda kuongea nacho pale sio yeye. Ni ile roho iliyokuwa iko na yeye. Sio roho yake. No, ile roho ya giza iliyokuwa pamoja na yeye ambayo inajua historia yake yote. Hizi roho zinaitwa familiar spirit. Haleluya. Ndio unaenda kuiabudu pale. What happened? Umeshaabudu miungu bila wewe kujua. Nani huwa anaenda kuinama na kuabudu huko? Hivi unajua kwa nini kaburi la Musa alikujulikana hata lilikuwa wapi? Kwa sababu kama lingejulikana wana wa Israeli wangeenda kuabudu, kwa sababu hadi leo wanaabudu makaburi. Maana yake nini? Sio sahihi kuabudu makaburini. Ndio maana Musa hajulikani alizikwa wapi hadi leo. Sio, umenielewa mpaka hapo? Wewe unaanza kusema inaruhusiwa. Hairuhusiwi. Kwani hata huyo Yohana kwani ni Mungu? Hata akiwa mtakatifu kwani ni Mungu? Unaenda kumuomba. Sio Mungu. Unaenda kumwambia Mtakatifu Yohana nisaidie, unipe hiki na hiki na hiki. No, it is still a mistake. Bado unachofanya hapo unafanya ibada za miungu. Haujui unachokifanya. Haleluya. Anayepaswa kuombwa ni Mungu peke yake. Huyo ndo anastahili kuabudiwa. Ndio maana hata mtumishi mtakatifu wa Mungu ukimfuata wa hapa duniani, ambao Mungu amesema anapendezwa nao kuliko wale waliokufa, walio mbinguni, bado na yeye atamuomba Mungu. Haleluya. Yaani Mungu ndani yake ndo atafanya. Sasa huyo marehemu ana Mungu ndani yake. Alafu kwa nini uende kwenye kaburi? Haleluya. Haleluya. So kazi ya kuhani namba 3 nimekwambia ni kukuombea, kuhani wa Mungu. Lakini wale wa giza ni kukuloga. Na hao makuhani wa giza wengine wana makanisa kabisa. Kama huyo ambaye alikuwa anaongea hivyo, kazi yake ilikuwa hapo ni kukuroga. Yaani uanze kufanya ibada za wafu. This guy ambaye anasema hivyo, unajua ametoka kwenye dini ambayo inaabudu ibada hizo za wafu inafanya. Kwa hiyo sasa akiisha anza kuyasema hayo, mjue tu tayari wale wazee wameinuka. Haleluya. Mungu atusaidie. Mimi naweza kukupa ushuhuda wa baba mmoja. Walimkamata hivyo makaburini. Yaani alikuwa anasali tu, anaenda kusali, akijisikia kusali anaenda makaburini. Ukiona unaenda makaburini sana, ujue mizimu imeshasimama inakuita. Baada ya muda yakamuingilia. Yeye wala alikuwa hajui. Wakati nafanya deliverance, mimi namuombea mtu mwingine kupitia yeye. Yakaibuka akasema tulimkamata makaburini, alikuwa anakuja kusali huko. Waendelea kwenda sasa. Mimi ndo nakwambia, okay, kuna deliverance moja ya dogo moja nilikuwa namuombea ikaibuka sasa bibi yake alishakufa. Mizimu inaweza kaja kama mtu aliyekufa. Unajua hivi vitu huwezi kaelewa kama ufanyage deliverance. Utatuona tunakusumbua. Utaona tunakupigia kelele. Lakini sisi tunajua. Amen. Kwa sababu Mungu ametupa neema tukayaona. Haleluya. Lakini pia tuna imani hiyo. So, wakati namuombea kile kimzimu sasa kibibi, mtu kinasemaje? Huyu anatakiwa kuja makaburini huko. Asafishe kwanza, aongee na sisi tumsaidie. La sivyo hawezi kufanikiwa na ndoa hataolewa. You see? Na akasema na shule tumemzuia ili apewe mimba kama mama yake aachwe. Watoto wa Mungu, mambo ya kiroho ni halisi. Ukipata mtumishi wa Mungu ambaye kapata neema ya kuyashuhudia kwenye ulimwengu wa roho, naomba umsikilize tu. Hata kama ya make sense, itakusaidia. Tena nasema kwa moyo kabisa wa upole. Amen. Namba 4, kazi ya kuhani ni kutamka baraka. Huyu ni wa Mungu. Wa shetani ni kutamka laana. Ukishaona na laani watu sana, wewe tayari ushakuwa wakala wa shetani na hujui. Okay? So sisi kazi yetu ni kutamka nini? Baraka. Ukisoma ile Ufunuo 16:7 utagundua madhabahu ina tabia ya kusema. Haleluya. Na inasema kupitia nani? Kuhani. Na yale matamko ni kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake akitamka hayafutiki mpaka hilo jambo limekamilika. Haleluya. So ni kutamka baraka. Ndio maana kuna watu wanateswa na kuna watu wamebarikiwa kizazi na hata kizazi
Kuna ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Afrika alienda Ulaya huko, kafunga siku 40 kwa ajili ya huo mkutano. Kaenda kwanza siku hakuna kula, akakutana na mzungu huyo my friend. Anakula asubuhi, mchana, jioni. Akaona anasema huyu jamaa huyu ataniaibisha kwenye huu mkutano. Yeye akaenda asubuhi, kapiga faya, hamna hata wa kutikisika. Mzungu ametoka kula menyu, kaingia kwenye mkutano, kaanza hallelujah hallelujah, Jesus is Lord. Watu huko wameshaanza kutikisika huko. Hallelujah. Jamaa sasa alikuwepo, anashangaa hiki kitu gani? Mbona huyu mtu nimeona anakula tu siku zote hizi? Akamuuliza Mungu, kwa nini mimi nimefunga, nimefanya alafu hamna chochote? Alafu Mungu akamwambia nenda akamuulize yeye ni nani, uzao wao. Akaenda sasa kule akamwambia, hivyo yeye ni nani? Mzungu akaanza kumwambia, baba yangu alikuwa askofu, si babu alikuwa akibishop, si nani alikuwa nani. Tedede ukoo mzima, yana anaona kabisa wote ni makuhani wametiwa mafuta. Maana yake kuna baraka tayari ipo inazunguka. Yaani kuna baraka imepandikizwa, yani haihitaji mifungo. Haleluya. Ipo kwenye damu. Kama laana ilivyo pia, laana inakaaga kwenye damu. Yaani mambo yanakuwa magumu tu. Na hizi zote zinatoka kwenye madhabahu, zote zinatoka kwenye madhabahu. So wazazi wa yule mzungu walimtumikia Mungu kwenye madhabahu. Haleluya. Walimtumikia Mungu kwenye madhabahu. Kwa wakapewa thawabu hiyo. Wakabarikiwa. Na baada ya kuwa wamebarikiwa, ile baraka ikaenda hadi kwa mtoto wao. Kwa hiyo ile baraka inaendelea kusema kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ilitamkwa kwenye madhabahu. Nimekwambia madhabahu hainyamazi. Kitu kikitamkwa kwenye ulimwengu wa roho hakuna muda, kinaendelea kusema na kusema na kusema. Sema amen. Utagundua ufalme wa giza kazi yao ni matamko ya laana kwenye madhabahu. Kasome kwenye madhabahu ya Balaamu. Kwenye ile Balaamu alivyotengeneza zile madhabahu, akachinja, kafanye nini, alafu awalaani wana wa Israeli. Ndio kazi ya madhabahu pia hiyo, ya kuhani wa madhabahu. Kwa sababu Balaamu alikuwa ameshakengeuka muda huo. Alikuwa anataka kuwalaani wana wa Israeli kupitia zile madhabahu. Amen. So wakati ufalme wa nuru sisi tunabariki, ufalme wa giza kazi yao ni kulaani. Haleluya. Namba 5. By the way, kwenye kulaani hapa kuna mtu unaweza ukalaaniwa hata kwa sababu shida ya madhabahu my friend, chochote ambacho itasema kinafanya kazi. Ulimwengu wa roho haubaguagi maneno. Umenielewa? Ndio maana uone Yesu akiwa anatania, kwa sababu alikuwa anaweza kumwambia Yuda una kichwa kikubwa afu kichwa kikawa kikubwa. Kwa sababu maneno Yesu alikuwa anasema ni roho. Yaani akisema yanaumba. Haleluya. So alikuwa anahakikisha yuko makini. Anaweza akasema aise, we Petro una mashavu makubwa, mashavu kweli yakavimba. Haleluya. Kwa sababu ulimwengu wa roho uangaliaji umesema nini. Kwa hata kwenye madhabahu ya Mungu kama mtumishi akiamua kutamka laana inakufikia. Kwani hauoni Elisha sasa aliwalaani wale jamaa walikuwa wanamcheka upaa, alafu akaliwa na dubu. Do you think ni utani? Ikisha kuwa nchi ya madhabahu haibaguagi, haisikilizi. Haleluya. Haisikilizi. Yaani inafanya kile ambacho imeelekezwa. Ndio maana kuwa makini sana na kuhani. Ukiona ametamka laana, wewe mpigie magoti. Lia, usiondoke. Lia usiondoke. Ukiondoka tu hapo kwenye madhabahu umeondoka na hiyo laana. Hii ni siri nakupa. Hasa hao vijana wanakuja. Umeanza kuja juu, umekuwa maarufu, unaanza kumdharau mchungaji wako. Unaanza kuona mbona hata mimi nafungua tu ibada kwanza na upako kuliko yeye. Nafungua tu kanisa kwanza na upako kuliko yeye. Tutakuaga. Sema haleluya. Namba 5. Kuonya, kukemea na kukaripia. Soma Timotheo wa 2:4-2. Timotheo wa kwanza 5:20. Kuonya, kukemea na kukaripia. Kuhani yote lazima awe mtu wa kuonya, kukemea na kukaripia. Kama hayo mambo huyafanyi, we bado sio kuhani. Kwanza labda huo upande wa shetani, kwa sababu kwa nabii wa uongo si wanataka watu wadumbukie shimoni. Kiwakemea utawasaidia. Haleluya. Kiwasaidia shetani anakosa watu wake. Amen. Shetani akikosa watu wake, kuhani lazima uadhibiwe. Kuhani wa giza. So ukisha gundua hili jambo, maana yake utakuwa tayari kupokea makemeo. Utakuwa tayari